Hey guys, karibu katika channel yetu ya The Wolf TZ, na siku ya leo nitaenda kuonyesha ni jinsi gani ambavyo unaweza ukaongeza followers kwenye akaunti yako ya Instagram kwa kutumia Kali Linux. Kitu cha kwanza unabidi uwe na tools ambayo inaitwa Inshackle. Sawa? Na jinsi ya kupata hiyo tools, unatakiwa ufungue Mozilla au Google Chrome au browser yote ambayo unaifahamu, then uta search Inshackle. Bot. Baada ya kuwa umesearch hivyo, itafunguka hivi kwenye Google, then utafungua hii link ya kwanza ambayo inakupeleka kwenye github.com. Baada ya kuwa imefunguka hivi, huku chini tutapata code za kuinstall hii tools kwenye terminal yetu ya kwenye Kali Linux. Kama unavyoona hapa, hii ni mfano wa screenshot kwamba kupitia hiyo application hii system ya Inshackle utaweza ku unfollow. Umeona hapo kuna option ya kwanza kwamba unfollow tracker, kuna increase followers, download stores. Kwa hizi ni baadhi ya vitu ambavyo unaweza kuvifanya kwenye hii application, lakini sisi target yetu kubwa ni ku increase followers, kuongeza followers kwenye account ya Instagram. So ukishuka huku chini utakutana na hili neno limeandikwa usage. Kwa hiyo hizi ndio code ambazo zitatusaidia sisi kuipata hiyo system au hizo source code kuingiza kwenye terminal yetu. Sasa hatua ya kwanza, baada ya kuwa umeweza kuipata hii website au hii location ya hiyo tool, unataka ufungue kwenye terminal. Sawa? Baada ya kuwa umefungua terminal yako hapa, utakopi hizi kodi za kwanza. Una copy, alafu unarudi kwenye terminal yako, una paste. Sasa hii kodi ya kwanza ambayo umeona imeanza na neno git clone, inamaanisha hii kodi itatusaidia sisi kudownload hizo source code kuziingiza kwenye system yetu. Kwa hiyo baada ya kuwa umepaste hapo kwenye terminal yako, utabonyeza enter. Baada ya kuwa umemaliza hivyo, hapo umemaliza kudownload hizo package zote na kuzitunza mahali fulani. Baada ya hapo utakopi kodi ya pili ambayo imeandikwa cd Inshackle bot, then utapaste hapa. Hiyo kodi ya kwanza umeona imeandikwa cd maana yake ina open, kwamba unafungua directory. Kwa hiyo Inshackle bot hilo ni file. Kwa hiyo baada ukiandika hiyo cd Inshackle bot, inamaanisha unaiambia ifungue hiyo folder. Kama unaona hapa tayari imefungua hiyo folder. Sasa baada ya kuwa imefungua hiyo folder, tunakuja kuilani sasa hiyo source code yenyewe, hiyo package. Una copy, unakuja una paste hiyo kodi nyingine, paste, then unabonyeza enter. Baada ya kubonyeza enter, itafunguka hivi. Sasa hii browser yetu inakuwa haina kazi tena. Uta close tu, close. Kitakachofuata sasa, baada ya kuwa umeweza kuinstall hiyo package kwenye Linux yako, sasa tunakuja kulani tu script kulingana na kama maswali hapa yanavyoulizwa kwamba sasa naona hapa nimepewa option ya kwamba choose option. Sasa mimi nataka kuinstall, nataka increase followers. Kwa maana nitaandika option 2. Kwa hiyo hapa kwenye keyboard yangu nitabonyeza namba 2, then nitabonyeza enter. Inaniambia niweke username ya account ambayo nataka kuiongezea followers. Na mimi kwa leo nitatumia account yangu moja ya Instagram hapa, inaitwa Hacker. Nitatumia account hii leo kuongeza followers.
Kwa nitabonyeza enter, itaniambia niweke password za account yangu. Kwa hiyo nitaweka password ya account yangu. Nitabonyeza enter. Naona hapa imekuandikia login successful. Kwa hiyo kinachokuja kufuata yenyewe automatic itaanza sasa kuniongezea followers kama unavyoona. Kwa hiyo mimi nitakachotakiwa kukifanya tu ni kuacha tu hii system iwe online, alafu huku kwenye simu yangu sasa kama unavyoona hapa, hii ni account yangu. Kitakachokuja kutokea ni kwamba nitakuwa napata followers. Kwa hii process yenyewe itakuwa inaendelea tu. Naona kama hapo umeona hapa inaandika kwamba ninaweza kupata angalau zaidi ya followers 30 ndani ya saa moja. Kwa hiyo hii wewe unaiacha, unaendelea kufanya mambo yako. Ukija kaangalia huku niliwahi kufanya. Kwa hiyo matokeo yake ni haya kwamba followers watakuwa wanaingia tu wenyewe. Kwa hiyo unaiacha hiyo system yenyewe itakuwa inafanya process zake, wewe utakuwa unapata tu followers. Unaona? Kwa yoyote mwenye swali anaweza kauliza kwenye comment pale, lakini pia kama umeuliza swali lazima ukumbuke kusubscribe ili pale nitakapojibu swali lako kwa njia ya video pia utaweza kupata kile ambacho ulikuwa umekimiss kwenye tutorial hii. Kitu kingine, lakini ninafanya tutorial hizi ni kwa kufundisha, ni kwa ajili ya education purpose, sio kwa ajili ya kuhack. Kwa hiyo kwa wale ambao mnatafsiri vibaya, hatufundishi kuhaki. Tunafanya kwa kuonyesha. Kwa hiyo hivi ndio watu ambao wanatengeneza followers. Labda nichukue muda huu mdogo kukuelezea ni hii system inafanya nini hapa. Kama unaona hapa imeandika trying to follow celebgram. Umeona hapo kuna code hizi hapa, kuna namba, sawa? Inachokifanya hii system ina follow hawa watu. Hawa ni watu wakubwa ambao wana followers wengi. Inawafollow. Sawa? Baada ya kuwa imemaliza kuwafollow hao wote, kama unavyoona hapa inasema sleep in 60 seconds. Sasa itatulia baada ya sekunde 60. Baada ya hapo itaanza kuunfollow hao watu. Sasa huu mfumo wa kwa inaunfollow, mimi account yangu itakuwa inaonekana kwa watu mbalimbali, itasambaa kwa watu mbalimbali. Kwa hiyo kuna watu wale ambao labda amefungua account atakuwa suggested, umeona? Lakini pia account yangu itakuwa suggested na watu wengi sana kunifollow. Kwa hiyo mwisho wa siku utajikuta tu mimi mtu unaona huku mwisho kwenye account yangu watu wanaendelea kunifollow. Sasa kama unavyoona hapa, mara kwanza ilikuwa ina follow hapa, lakini sasa hivi ina unfollow hawa watu. Kwa hiyo itakuwa inafanya huu mchezo yenyewe automatic. Kwa hiyo unachotakiwa wewe kwenye simu yako ni kuweka tu simu yako pembeni, unaendelea na kazi zako. Basi. Asante kwa kufuatilia channel hii na asante kwa kuangalia video hii. Usisahau ku-like na ku-comment, lakini pia cha muhimu sana subscribe, kwa sababu nitakuwa natoa tips mbalimbali za kuhusu mambo kama haya, mambo ya teknolojia, mambo ya kuhack na tips mbalimbali. Asante.